Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yangu ya mapishi poa. Natumai nyote mwazima. Kwa hiyo leo tutakuwa tukitayarisha marble cake. Hii ni aina ya keki ya vanilla na ya koko, na inapendeza sana kuliwa na chai. Kwa hiyo katika mahitaji yetu tuna sukari nyeupe hiyo niloisaga, yani powdered sugar 250 grams, robo ya kilo. Alafu pia na 250 grams ya siagi, robo ya kilo ya siagi. Ikiwa hauna siagi unaweza tu kutumia margarine, Prestige, Blue Band na zinginezo. Alafu na mayai yangu masita niloyavunja makubwa, mayai masita makubwa. Alafu kuna unga wangu hapa wa self raising, pia robo ya kilo, yani 250 grams. Nikaongezea na baking powder vijiko viwili vidogo. Lakini ikiwa unatumia self raising unaweza kuchagua usiweke baking powder. Pia tuna vanilla essence yetu, unaweza kutumia vanilla essence nyeupe au ile nyingine nyeusi, lakini nyeupe ni bora zaidi. Halafu pia tuna maziwa robo ya kikombe ambayo si baridi, yani yawe tu warm. Halafu hapa tuna kijiko kimoja cha cocoa powder, dark cocoa powder tuloweka na maji tukaifanya ikawa kama paste, yani iwe namna hiyo. Kwa hiyo kwenye mixer yetu tutaweka ile sukari yetu, na pia tutaweka ile siagi yetu yote. Hakikisha umeitoa yote kabisa. Alafu pia tutaweka kifuniko kimoja cha vanilla essence, na ikiwa utapima kutumia kijiko basi utaweka vijiko vidogo viwili vya vanilla. Alafu sasa unawakisha mashini, tuanze kupiga hiyo siagi yetu na sukari kwa dakika kama 10 hivi. Kwa hiyo tutaacha mashini ipige hiyo sukari na siagi hadi itakapoanza kuwa kama kala nyeupe hivi. Yani ukiangalia imeanza kuwa nyeupe na imekuwa so fluffy, na pia sukari imechanganyika vizuri na siagi, hata ukishika utaona iko laini yani. Hii ni step muhimu sana kwa sababu hii ndo itadetermine keki yako kama itakuwa soft ama itakuwa ngumu. Alafu sasa tutaanza kuweka mayai moja moja, 1 egg at a time, ili ipate kuchanganyika vizuri. Alafu sasa tutachuja ule unga wetu ndani ya hiyo butter. Kusieve ni step muhimu kwa sababu pia inachangia katika keki kuwa laini. Kwa hivyo tukisha sieve tutakoroga vizuri. Alafu sasa tutaweka yale maziwa yetu na tukoroge tena vizuri. Kitu moja muhimu mnafaa kujua ni kuwa ukishaweka unga usitumie mashine kupiga unga wako, kwa sababu utapoteza zile air spaces, alafu keki yako haitofura vizuri. Ndio sasa tunatumia tu wooden spoon kukoroga hadi kila kitu changanyike vizuri. Kwa hiyo tutakoroga hadi tupate kitu kama hini, yani unga umechanganyika vizuri. Alafu sasa kwenye lile bakuli letu la koko tutaweka vijiko 5 vya hii unga na tukoroge vizuri hadi kila kitu changanyike. Sasa tutachukua ile pani yetu tuloi brush na siagi ama na mafuta ukipenda,
Alafu pia tumeweka grease proof paper hapo ili hata kama keki itashika chini tuweze kuitoa tu vizuri. Kwa hiyo mwanzo tutaanza kuweka vanilla chini, alafu tuispread vizuri na mwiko. Alafu sasa tutaweka koko namna hiyo, yani unaweka kidogo kidogo tu hivyo. Ukishamaliza unaipiga pan kwa baraza namna hiyo ili ispread ya. Alafu sasa pia tunaweka tena ule unga wetu wa vanilla. Tena tunaispread vizuri. Na tunakuja tunaweka tena ile unga wa koko namna hiyo. Tunaitap tena. Mwisho tunamaliza na hiyo unga ya vanilla. Tukishamaliza tunaitap tena ili ispread. Alafu sasa tunachukua kisu na tunafanya pattern hivyo, yani mara moja tu, alafu unaitoa. Because wengi huwa wanapenda mwanzo wawakishe oven alafu watengeneze keki, ila mimi mwanzo huwa natengeneza keki alafu naja kuwakisha oven, kwa sababu zile dakika 10 tu kidogo nasha ile keki itulie yani. Kwa hiyo tutawasha oven yetu, tutaweka 180 degrees, alafu tutaweka kwa dakika 40 hivi. Alafu pia uhakikishe kama umeweka moto wa juu na chini. Tunaiwacha oven ipreheat kama dakika 5 hivi, alafu tunakuja tunaiweka keki yetu. Hakikisha ukishaweka keki yako kwa oven hufungui hadi utakapoona kuwa ishafura. Ukifungua keki na ikiwa bado haijafura, ndo pale keki yako inazama, yani ina sink. Baada ya kama dakika 30 hivi, keki yetu ipo tayari. Na sasa tunaiangalia kama ishaiva, tunaweka hiyo toothpick na tukitoa to make sure iko clean yani. Na sasa keki yetu iko tayari, tutaitoa kwenye oven, tuiwache ipoe. Kwa wale watakaopenda kufanya icing juu ya keki, hakikisha keki imepoa kabisa na ndo baadaye unaanza kui-ice. I hope you've enjoyed watching this video. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wenzako ili na wao wafaidike. Asanteni.